Otas, leo hii tumekuwa na kamati hapa Lukala ya wamama. Hii kamati yetu imekuwa tarehe 22 mwezi wa 6 2024. Wamama wote vile tulikuwa hapa na kamati, tulikuwa tumepitisha ya kwamba mkutano yetu itaenda Tumbe. Tukawa tumechukua barua tumepatia afisi kuu ya High Priest. Wazee kutoka kwa afisi ya High Priest wako na sisi hapa leo hii. Wameitinisha ya kwamba mkutano itaenda Tumbe. Wamama vile mwaona saa hii wamekaribishwa na Mama Branch Roba kutoka Tumbe. Wote wamekaribishwa, wamekaribisha mkutano huko Tumbe. Na wamama wengine wenye wametoka Tumbe wamekaribisha mkutano. Kutokea hapo mipango imeanza. Wamama wamepitisha ya kwamba watalipa vitu vyao kutoka kwa center. Hata saa hii wengine washalipa pesa za senda za mkutano. Tutarudi hapa tarehe 13 mwezi wa 7 2024 kukamilisha mipango yetu ya mkutano ya kwenda Tumbe. Kila mama na wazee wamekaa gangari kwa hii mkutano. Asanteni. Asante sana.